tayari kuacha kazi ya kudance. Yaani sasa na mafuta na maji haviwezi kwenda. Na wewe ulivyokuwa unatembea na umbo ulitegemea kitu gani kama sio hivyo? Sote tulikupenda sana. Wewe ni mtoto mdogo mpaka unashika mimba bila makubaliano. Ondoka mama. Kama nisipopata kodi yangu kesho utaliona balaa langu. Na unajua kama hiyo ndokapo. Kuna maana gani kusema hivyo? Wewe ni nyoka. Sasa utakula nyoka yako. Ujue mji umekushinda. Mambo usinijie hiyo. Mimi ni mwanamke. Mke wa kitu gani? Na ninakupenda. Mke ni wa kwako wewe. Lazima niwe na wivu juu yako. Wewe mwanamke acha uongo. Huu ni wivu wa kimaskini huu. Nilikuwa tunaitetea nafsi yangu. Nafsi yako. Kimya, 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 kimya. Wewe ni baka ya kunipoteza. Anafanya nini huyu? Alaukiwa. Unataka kuletea virusi nyumbani kwangu? Huu ndani ni marufuku kuingia mtu yoyote. Lakini mimi sio mtu yoyote Maringi, ni mke wake na Matia. Binafsi siwezi kukusaidia. Tena ni vigumu kuliko hata kumchinja kobe. Wewe chuna, hayo ndio mambo ya mjini. Anafaa kuwa mke wa mtu. Si kila mwanamke anaweza kuwa mke. Wewe unadhani Matia ni chaguo lako sahihi? Nalifahamu jiji hili kuliko kiganja cha mkono wangu Matia. Matia ni mtoto wa mjini. Mapenzi ni hisia tamu sana. Zinazoumiza lakini hazichoshi kuzifeel. Nashindwa kufanya maamuzi sahihi. Na wala hana mapenzi ya dhati kutoka kwenye moyo wake. Umeingia duka sio.